ile kitu najua ama vile naelewa ya kwamba sisi kama watu wa UDA tunahitaji kuunganisha watu kwa vyama zote. Wale watu wako kwa vyama ya ODM tunawakatia pia waingie UDA. Wale watu wako kwa chama ya Mudavadi pale tunawakatia waingie UDA. Sisi UDA tunahitaji kila mtu na tunapenda kila mtu. Sisi ni viongozi ambao tunaheshimu watu na tunapenda watu. Yeah. Kwa sasa kwanza kabisa UDA ikiingia ground kulikuwa na a lot of opposition kwa sababu ilikuwa a new vehicle trying to ply the route to office. Tumeweza kueleza wananchi kwa ground waweze ku accept UDA fully kama chama imara, na kwanza kabisa tukitizamia pande ile nyingine UDA ndio chama tawala. Definitely that one tells us kwamba kama chama kinatawala lazima ni chama ambacho kitafanyia wananchi katika viwango vyote kazi ambayo inahitajika. Kwa hivyo UDA ni chama na pili UDA ni serikali. Kwa hivyo kwa heshima zote na taadhima za serikali tunaomba na tumekuwa tukiwaenzi wenzetu wamekuwa katika mirengo nyingine ya kisiasa waweze kuja waweze kurai chama cha UDA kwa sababu kwa sasa ndicho hicho chama tawala. Kibinafsi mimi ni mtu wa watu, tumeweza kuwarai wenzetu marafiki kutoka kabila zote ndani ya Upper Savannah na Embakasi East at large. As of now the numbers of followers behind the UDA party are really on the rise each day, na from the register on membership, the party leaders up there, they can attest kwamba Embakasi East imeweza kupata uunguaji mkono sana in the recent days. Yeah. And why do you think that so many people have left other parties to join UDA, especially from Embakasi East, as you stated? First of all, mtu yeyote, roho yake inamwambia kwamba aweze kukaribia mahala ambapo kuna jambo zuri. Jambo zuri ni kuwa chama cha UDA kinatawala nchi, ndicho chama sasa hivi kinaweza kuleta employment opportunities, business opportunities, ndicho chama kwa sasa kinaweza kupatia hata watu empowerment and other things it can give to the citizens. So definitely that is the best place to tell people to go to. It is through UDA watu wanaweza pata facilities kama za loanings through the ASLA fund and other enterprise funds na miradi mingi. Kwa hivyo UDA is the best way to go for now. Yeah, okay sir, is it that most of Embakasi East residents are leaving other parties to join UDA, meaning that the MP could not, maybe might not be delivering? Sorry? I'm asking, you stated that majority of the people that have joined UDA from Embakasi East. Could it be that the sitting MP is not delivering as per his agenda? I'll be very untruthful if I say the sitting MP is not delivering, but as a matter of the current status quo, people politically, they align themselves according to what they are sensing. We want to state clearly that as of now, being the reigning party, most likely the next MP in this area is gonna come from that side. And people, they have to align themselves as early as possible. You know, once you receive wind of direction on a given aspect, definitely you have to align yourselves towards that. Yeah, and that is what the people are doing. People are sensing, they are smelling wind that UDA is likely to scoop more seats than it scooped the previous general election. People are going towards that direction. Yeah. Okay, being that you've raised the issue, umesema vizuri, like UDA, it has scooped, the next election, it's going to scoop majority of votes, right? Yes. Is it that unaanza kuona ni kama mtashinda tena round nyingine, being that two people are taking Raila to quit local politics? The exit
of Raila from the Kenyan politics does not play a major role in whoever comes in as the next president. Because at the end of the day, if the sitting president is well organized, whether Raila is around or not, he will still ascend to office. So based on several political dynamics, I cannot really be convinced that the Raila exit will make it easy for Dr. William Ruto to reascend to power. That's according to my own perception. Okay. Yeah. Okay, Captain Chukua Mike, rafiki yako amesema kuwa 2027 niko na mtu ambaye mnaona atakuja kuchukua hiyo seat ya Babu Owino. Mbakasi East End. Ni nani ambaye mko nayo kwa akili ambaye mnaona akiwa kwenye na Babu Owino atamosha na Babu Owino ataenda nyumbani asubuhi na mapema? Mimi kulingana na mimi ile kitu naongelelea, mheshimiwa Babu Owino, sisemi ati tumeweka candidate. Lakini mimi naambia Babu Owino afanye kazi yake katika Embakasi East constituency. Wananchi walimpea mandate afanye kazi yake, na sisi ikiwa atafanya kazi yake vizuri, sisi kama watu wa UDA tuko na mwelekeo wetu katika Embakasi East constituency. So sisi kwa saa hii Babu Owino yeye ni mjumbe wa Embakasi, afanye kazi yake kulingana na vile wananchi wanataka. Hiyo tu. Okay.